Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokana na michezo. Na leo tuko kwa wekundu wa Msimbazi ambao tayari wamemtambulisha mchezaji wao huyu pa Omari Jobe, mchezaji ambaye amemtambulisha huyu wa Simba kunako viunga hivyo kuungana na wenzake na kocha Benchika endelea kuimarisha benchi lake. Sasa tunakwenda kutizama profile ya mchezaji huyu. Jina lake kamili anaitwa pa Omari Jobe, mwenye umri wa miaka 25. Na amezaliwa Disemba 26 mwaka 1998. Ni Mgambia kutokea taifa lake hilo, lakini pia tuseme aliozaliwa ni Udim pale nchini Gambia. Nafasi yake ni Fowadi. Na tukitizama hapa vilabu ambavyo amepita mchezaji huyu, 2011 2014 Trenting United amecheza huko, lakini 2014-17 amechezea klabu ya Lili di Bonjou, 2017-19 amechezea ASEC Ndiabu, 2019-21 amechezea klabu inaitwa Sheikh Jamali, amecheza michezo 88 akifunga mabao 10, lakini 2022 amechezea klabu ya Sheikh Dija akicheza michezo 16 huku hajafunga goli hata moja, lakini pia 2022 struggle alienda klabu inaitwa Struga kwa mkopo, michezo 17 akifunga mabao 3. 2023-2023 amecheza klabu ya Nemani Glodico, michezo 15 akifunga bao 1, lakini 2023-24 Zenis klabu hiyo amecheza michezo 16 akifunga bao 1, lakini kwa sasa mchezaji huyu amejiunga na klabu ya Simba. Timu ya taifa imechezea michezo miwili mwaka 2017, timu ya taifa ya Gambia. Huyu ndio pa Omari Jobe, mchezaji ambaye ametambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi hii leo. Tusubiri kuona ligi itakaporejea atakuwa na udambu gani. Huyu ni Fowadi, nafasi ambayo anacheza. Tunacha ziada.